Voilà, bébé mon aile. Prends mon flèche. Ouais, t'as vu ça. Bébé les oeufs. Ça, t'as vu ça. Sajad, ubi stang wizard ada kusung kusung wizard. Jadi saya jamah jamah orang di kilo bantu kayuji. Misi na time soan tu job wifi bro. Aku syasai wa monera, apa mefika, wa monesha kostin zima, pakai kicucuroni vote minta monesha. Tapi ni make sure you carry your ID. Have your ID with you. No, I don't have. It's important to carry your ID. This is Mombasa, one of my friend. Anytime, anywhere. Alafu ID za nini? Bana wewe mwenyewe Munira unajua mimi 001 hapo. Simba baishi huko support Arsenal. Anaanza kubaiki sasa hivi aanze kuarisha hapo. Tulie mimi nitamzungusha kila mahali tu. Haya haina shida. Ushasikia baya? Ukisimamishwa mwambie angalia huu ni serikali kijana 001. Yeah. ID muhimu wizard bana. Usimtumwe zako chambo hapa bana bure bure. Sirian serikali bro. Ah, kwa cha serikali. No, he has already said that's enough for me. Ah, sawa. He's my ID. Ah, sawa, yo ID, lakini kitu kule ndani afu sitafute wiki nyingine tena. Wewe ushasikia Munira mwenye anasema nini? Mimi ndo ID yake. Wewe si baba yake. Mimi ni polisi, polisi wa mtaani. Policeman but broke. Usijali, wewe hakuna shida. Swamina, Swamina, nasum zainap. Kujap. ID, who ID? I have my ID with me. Where's ID? Where's ID? ID is here behind me. I black on the. Unasum zainin kijana, unasum zainin. Swamina.